Mawe, mawe, bojo. Sasa, unaweza ukaniambia kwa nini unatokea nyuma? Ah, kwa nini unazunguka na kuuliza? Umepitia mlango wa mbele. Wewe ni bosi. Huo mlango wa nyuma unapitia kufanya nini? Aise, naomba uje hapa kabla sijapiga filimbi. Kabla sijafika filimbi, njoo hapa. Aise, nasema uje hapa. Jamani. Sasa mbona anakimbia? Oh, huyu atakuwa amenitapeli huyu. Amenidanganya, yeye ni bosi. Eti bosi Katunzi. Sasa bosi Katunzi, mzamili Katunzi. Mbona unakimbia? Jamani, amenitapeli huyu. Sasa muhimu nifikishe taarifa kwa bosi mapema sana. Nimeshamkalili, namjua na jina nimeshalitunza. Alalala, siwezi kukubali uharibu kibarua changu. Yaani umepitia mlango wa mbele unatokea nyuma. Tena inawezekana ni dirishani. Mama we, taarifa kwa bosi lazima zifike. Ehe, na una shida gani? Kelele tu asubuhi, watu tuna stress zetu. Yaani siwaga haujielewi, sija una akili timamu. Na mamangu sijui alikutolea wapi tu. Mpumbavu. Jione lilivyo leusi kama mkaa pumbavu. Na nikela mimi, kwanza ningekuwa na uwezo ningekuwa jinga mkubwa wewe. Kwanza nasa hivu unachekea mimi kuniona niko hivi eti? Unanishangaa nini sasa? Unaona nimebadilika? Jione. Sasa madam, kwanza samani sana. Naomba niwie razi sana. Unajua mimi kuna bwana mmoja nimemwona ameingia. Ameniambia nito bwana Katunzi. Sasa kaingia mlango wa mbele, kapitia mlango wa nyuma, tena dirishani. Ndio kilicho nichanganya. Nikasema nije niangalie usalama huko ndani, pia nimwambie bosi Juma, nimwambie bana kuna tukio limetokea. Isije katokea valangati, mimi nikaacha kazi kwa sababu ya mjinga kama yule. Asiche tu ndio ripoti yangu. Naomba niruhusu nionane na bwana Juma. Nimwambie ile tukio, naomba sana. Funga mdomo wako, ishia hapo hapo, mwambie bosi Juma na siku nikikona umeongea. Ama zangu, ama zako. Nitakukata hicho kichwa. Na itakuwa mwisho wa kupata kazi hapa. Yani itakuwa ndo mwisho tena. Yani kama unataka ukae kwa amani hapa, funga mdomo wako. Toka nje pumbavu. Umbea tu. Kwa ucho shangani nini sasa? Mtu mzima ujiongezi pumbavu. Unasema? Jamani, dunia ina mambo. Pambe koyo. Uyu punda na mijeledi yote ile aliyopigwa jana bado haelewi. Jamani. Hakika punda bila mjeledi haendi. Lakini huyu mjeledi amepigwa lakini hawezi akapeleka tu mzigo. Jamani. Amjihurumiagi. Mama we. Kumbe inaonekana hilo ni danga lake. Danga maskini, danga huu limepitishwa dirishani. Mama, na mimi nifunge kama mdomo kangu haka. Haka kama mdomo nikafunge, kama naipenda kazi. Nakafunga, fu. Jamani, mbona kelele zinazidi sana watu watulari, kelele mnazozana, mizozo ya nini? Kuna nini kwanza, hebu niambie, mbona sikia makelele tu, mara sikia kelele, vitu vyeleweki. Kuna shida gani, afu mbona ujaenda hadi mda huu? Hakuna kitu mme wangu. Sema tu nje kule, kuna mlevi alikuwa amekatiza kwenye nyumba yetu. Yaani alikuwa amechanganya njia na maanisha. Hasa akawa anazozana na mlinzi. Mimi ndo nikaenda kuachanisha kule ndio maana nasikia kelele, lakini mume wangu hakuna kitu. Mlevi. Hebu nitoe mlinzi aje hapa mara moja. Mwite mlinzi aje nimuulize nielezee vizuri. Hapana mume wangu, achana naye tu mlinzi. Kwani nimeshamalizana nao na huyo mlevi ameshaondoka mume wangu. Usiwe na wasiwasi. Wana toka pumzike. Najua mume wangu umechoka. Kumbe mnanisumbua tu shenzi wenu na wale wenzenu huko. Pumbavu zenu kabisa. Afu hebu nipisha hapa. Pisha pale ndezo zangu mimi huko. Muone. Siamini jamani. Siamini kama nimemaliza majanga. Kikweli leo niko nakufa mimi na Katunzi. Mwenyezi Mungu asante. Nashukuru sana. Popote ulipo Katunzi, kunywa soda kwa ajili yangu. Mheshimiwa, samahani sana. Kuna tenda moja naomba tuichangamkie. Endapo boss kama atakuta hii tumeifanyia kazi au tukimpa taarifa, atajisikia vizuri sana. Kuna jengo moja la kampuni na kampuni kwa jumla linauzwa. Inasemekana ni vya tajiri mmoja anaitwa Bwana Juma Mpangazi.
ambaye amefilisiwa na benki ya umoja watu wa Marekani wa Umani, samani watu wa Umani. Kwa hiyo jengo hili linauzwa pamoja na hisa zake kwa ujumla. Kwa hiyo unaonaje kama tukipata taarifa ya kuleta mrejesho juu ya jambo hili kuhusu kumwambia Boss Kazura aweze kupata mfai tuinunue kabisa hiyo ofisi na hisa zake. Nikaona kwamba ni kwa nini sifanye kazi ile jambo. Tafadhali fikiria hili. Yani mfikirie hiki kitu. Dozo ajimi naona ni jambo zuri sana. Na zema tu sasa ni kweli na nilikuta kuna bwana mmoja dalali maarufu sana hapa mjini azali alikuwa amenitafuta. Sasa sema ni gani kwa kwenye gari. Ni gani kwa bize kidogo nikachindwa kufuatilia. Zekana alikuwa anataka kunijulisha swala hilo hilo. Sasa hadi nikuulize swali. Sasa hii inauzwaje? Inauzwa kampuni peke yake bila hisa au inauzwa jengo? Maana kuna mtu kuishiwa akawa anauza hisa au akawa anauza kampuni kwa ujumla. Kuna mtu anaweza akawa anauza jengo tu. Sasa hapa tungejua kwamba kama hatujampa taarifa bwana Kazura, inabidi tujue kama vinauzwa vyote kwa ujumla, hisa, kampuni, jengo na kila kitu hizi. Hii fursa itakuwa ni nzuri sana, na kama tukifanikiwa kununua eneo hili aiza tabuweza tatuzifu sana, na tutakuwa tumefanya maktaimu kubwa sana. Hii sasa hebu nieleze vizuri, ni hisa kwa ujumla, kampuni na jengo, ama inaguaje hizi? Hebu nijulishe, nieleweshe bwana mwenyekiti. Nishakwambia vinauzwa vyote, hisa, kampuni, jengo, lakini pia haviuzi na yeye mhusika. Mhusika ameshataifishwa tayari. Wanauza ni kampuni, yani tuseme taasisi wanayouza ni hii taasisi ya benki ya watu wa Umani ndio wanauza mnada huu. Sasa wametoa ofa kwanza kwa shirika ama kampuni au serikali ambayo kanunua moja bila kupitisha mnada wa kuchuana kimanunuzi. Kwa hiyo ndio maana nikakujulisha hii, uwasiliane na Boss Kazura ili atupe mrejesho. Kama anaweza kuchukua tuweze kuiambia tutoe taarifa mapema ili waiweke pending, akifika aweze kufanya malipo. Nilo tu mheshimiwa. Zaza hizi, ili ziwezi kulaza damu, ili jambo zii dogo, ni jambo kubwa sana hizi. Hii kampuni lazima tuinunue. Zaza hivi nampa mrejesho mheshimiwa. Nataka nimpigie Boss Kazura zaza hivi. Nashukuru sana kwa taarifa hizi. Na asanteni sana kwa kuendelea kushirikiana kuona kwamba mnaendelea kutaka kuona maendeleo ya kampuni yetu yanasonga mbele. Maanake tukishafungua tawi jingine au mradi mwingine kinakuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini pia tunakuwa tumefungua fursa pia ya ajira kwa vizazi vyetu. Maanake sisi unajua tunachoka, kuna wakati tuna watoto na wajukuu. Hawa wajukuu kwa sifa zetu nzuri tunazofanya kazi kwenye hii kampuni itakuwa ni sababu ya kuendelea kufanya kazi na kampuni ya Boss Kazura. Nashukuru sana. Na asante kwa taarifa hiyo. Taarifa zinamfikia bosi sasa hivi. Unaweza ukaendelea na majukumu yako. Mke wangu kipenzi, kikweli kawa ya hapa nimependa sana na ni tamu sana. Nimependa vile walivyo design, wameongeza bashasha nyingi sana. Alafu walichokiboresha wameweka tangawizi, wakaweka na maziwa kidogo. Kawaizi ni adimu sana maeneo haya. Maana yake nasemekana ni kawa asilia zinazotoka Afrika. Lakini hao wanachokifanya wanazimodify, wanaweka vitu vingi kiasi kwamba mtumiaji ukinywa haikuchoshi, haikubowi. Najua upende kawa ila hii utapenda kwa ajili yangu. Sina eti mke wangu. Kwa ajili yangu basi unywe kwa ajili yangu. Ni kweli mme wangu, mimi sio mpenzi wa kahawa, lakini kwa ajili yako nimeipenda sana sana. Lakini unajua mimi napenda vitu vitamu vitamu, lakini nitakunywa kwa ajili yako mpenzi wangu. Asante. Kitu kingine mme wangu, navutiwa sana na surprise unazonifanyia. Kiukweli, kwa mfano ili eneo ambalo tupo, huwa naliona tu kwenye TV, lakini leo nimeliona live mme wangu. Nashukuru sana kwa upendo unaonipatia. Kazura wangu, nakupenda sana mme wangu. Nakupenda pia
mke wangu kipenzi, kipenzi cha moyo wangu. Lakini pia na kuahidi mambo mazuri. Mambo mazuri kwangu hayawezi kuisha. Ili walau ufikie nusu ya mahaba yangu na furaha nilionayo na vingi vizuri nilivyovificha kwenye moyo wangu kwa ajili yako, itakulazimu uishi na mimi miaka isiyopungua 80 ili walau uipate nusu ya furaha, upendo na surprise zangu. Kwa hiyo na kudai miaka mingi sana mke wangu ili nikuonyeshe kila kitu. Panapo majali wa Mwenyezi Mungu akikitupa uhai na umri mrefu wenye faida, nitakuonyesha mambo mengi sana. Nitakufanyia vingi vizuri kwa kudora zake Mwenyezi Mungu. Jamani, mahaba ni uwe, mahaba ni uwe, ni ponde ponde kama nyanya. Oh jamani, mke wangu, sio kwa mahaba haya. Kwa kweli, kila nikikuangalia, si shiamu ya kukutazama. Navutiwa na harufu ya ngozi yako asilia. Sitamani hata ujipulizie marashi ya aina yoyote yale. Yako harufu yangu hakika uniongezea mvuto zaidi wa kukutazama, kukukumbatia, kuwa pamoja na wewe. Mashaallah, Mwenyezi Mungu kakupendelea. Sijui alikuumba kwa udongo aina gani, maana ni udongo wa pekee, udongo ambao una madini ambayo natamani ni atazame kila muda. Mama, kiukweli mme wangu, we ni mme bora sana, unaliliwa na kila mtu. Nina bahati kubwa sana mme wangu kukupata wewe. Ninafurahi mme wangu. Mke wangu, nimekuleta eneo hili. Eneo hili ni maarufu sana, kwani ni mgahawa uliowahi kuhudhuriwa na rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika, Barack Obama. Eneo hili ni la kihistoria sana, kwani mgawa huu umgawa ni wa mtu mweusi, na ndio maana Mheshimiwa Obama alikuja kuzindua na akatengeneza historia kuwa rais wa kwanza mweusi kuja kufungua eneo hili. Na nimekuleta hapa maalum upate keki za hapa, kahawa ya hapa, pia na maziwa. Na kuna huduma nyingi sana, kuna huduma ya gym, sauna na mambo mbali mbali. Kwa hiyo karibu sana. Alafu kitu kingine, mke wangu kipenzi, unaweza kujiuliza kwamba kwa nini kila mara nakupeleka kwenye migahawa inayotoa huduma ya kahawa. Lakini pia kahawa kule nyumbani kwetu tunachukulia ni ya kawaida sana, lakini huku na nchi za wenzetu, nchi za magharibi na mashariki ya mbali, wanakiamini sana kinywaji hiki, na wanaamini kinywaji hiki ni kinywaji bora sana cha asili kuliko vinywaji vyote, na wanaiamini sana, wanaitukuza sana, na ni sehemu ambayo inaingiza kipato kikubwa sana miongoni mwa vinywaji vyote duniani, hasa nchi za wenzetu. Sasa huo ndio utambulisho mfupi wa kuhusu kinywaji cha kahawa. Naamini utakuwa umeelewa. Na bila shaka unajua na nafahamu utakuwa na maswali mengi sana, na hata kama sio maswali utakuwa umestaajabu sana, mke wangu. Kwa hiyo una haki ya kuuliza chochote unachohitaji kuuliza. Niulize chochote, nitakujibu. Karibu. Nashukuru sana mme wangu, umenifumbua mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu kuhusu kahawa. Kumbe kahawa huku wenzetu wanaisamini sana na ina thamani kubwa, lakini kule kwetu
Yaani kwanza mtu akiwa anauza kahawa anaonekana ni mtu wa chini sana. Nashukuru mume wangu. Asante. Natumai mke wangu Sofia utenjoy eneo hili. Ni eneo safi kabisa. Eneo maalum kwa wapenda nao. Lakini pia ni VIP ambayo ungia watu wachache sana wenye kipato kikubwa. Nadhani unajua kuwa tunasubiria tiketi ya treni special, treni ya ndege, ya treni yenye mfumo wa ndege. Tunaita ndege maana ni treni inayotumia mfumo wa umeme, ili turejee nyumbani mapema sana. Tutaenda na treni mpaka tutakapofika airport, tutachukua tiketi, visa na kurudi nyumbani. Natumaini kesho tutafika nyumbani mapema sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Aseme wangu, kikweli kila kitu ni surprise kwangu. Maeneo haya nitayakumbuka sana na ni kumbukumbu kwenye ndoa yetu. Yaani siwezi kuyasahau. Itabaki historia. Nashukuru sana mume wangu kipenzi. Kikweli na enjoy sana kwa surprise unazonipatia na unazoendelea kunipatia. Nakupenda sana mume wangu. Asante. Yes. Hello. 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 Ati mheshimiwa, habari ya saizi bwana? Nilikutafuta jana usiku kwa Skype, lakini mtandao hatugeona katakata. Ikabidi nione sasa nisubiri nijaribu kukupigia walau kwa namna hii ya vifurushi vya kimataifa. Samahani mheshimiwa kama nitakuwa nimekuharibia mishemisha yako na furaha ya Fungate. Lakini nimekupigia simu, hii ni habari njema, ni kwa wema tu, sio kwa ubaya, na ni kwa maendeleo ya kampuni yetu. Azee, kuna taarifa ya kampuni moja inauzwa na ni taasisi ya kibenki ndio inayohusika kuuza na hivyo vitu. Japo tulipata mrejesho kupitia kwa wakala na madalali wa serikali. Sasa nilikuwa naomba kwamba kama utojali mheshimiwa, kama safari yako ikifikia ukomo na mizunguko yako, fikiria hili swala ili ukija hapo kesho tuweze kufanya manunuzi ya kampuni hii, hisa pamoja na ofisi zake kwa ujumla. Mheshimiwa, lagu wangu ni hilo tu zina jina. Ndiyo, nakupata vizuri. Habari za saizi ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sema, juzi ilitokea sintofahamu baada ya hali ya hewa ya Uingereza kuwa imemchanganya mke wangu kulingana hali ya majira ya baridi. Lakini madaktari walimshughulikia vizuri, tunashukuru. Yuko vizuri na hakupata taabu sana kwa kipindi kirefu. Lakini pia kuhusu ununuzi wa kampuni hisa pamoja na majengo yake, pesa ipo. Na nafurahishwa kuona unapenda kuona kampuni yetu inapiga hatua. Na nikuhakikishie tu kwamba leo tunamalizia ziara yetu ya Fungate hapa Singapore. Kesho mchana ama jioni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza safari ya kurudi nyumbani, na nikija tutashughulikia yote hayo na kampuni tutainunua, usijali. Kwa sasa mke wangu tunaelekea nyumbani. Mwenyezi Mungu atuongoze katika safari yetu, tufike salama insha Allahu Taala. Na tunashukuru sana baada ya kumaliza Fungate yetu bila matatizo yoyote, na pole kwa afya yako ilivyopata itilafu ya kutokumudu hali ya hewa ya baridi. Pole sana, na nashukuru madaktari walikuhudumia vyema. Sasa tunarudi nyumbani kwetu tena insha Allah. Amin, mme wangu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaweza kufika salama nyumbani kwetu.